Ya kwamba wewe una akili lakini kwa ufalme wa Mungu wewe uko nazo. Kwa ufalme wa Mungu wewe uko nazo. Kwa ufalme wa Mungu wewe uko nazo. Bana sio unaishongoza mwenyewe. Anayekongoza ni mkuu sana jemedari. Anayekongoza ni simba wa Yuda. Heri ya babu. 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 I'm going to go to the hospital.